Kwa katika kaunti ndogo ya Meriti katika kaunti ya Isiolo umepata afueni baada ya shirika lisilo la kiserikali kuwapa msaada wa chakula na vitu vinginevyo. Shirika hilo la Direct Aid limeahidi kuendeleza zoezi hilo la msaada kwenye kaunti nyingine, kama anavyodokeza sasa Beatrice Ndanu. Zaidi ya familia 1400 zinazoishi katika kambi baada ya kufurushwa makwao na mafuriko zimepokea msaada wa chakula na neti za kuzuia mbu kutoka kwa shirika la misaada la Direct Aid Organization. Mimi ni mwathirika wa maji, tumeathiriwa na maji kidogo, tuko na shida kidogo. Sasa tumeshukuru, alhamdulillah, tumepata chakula, tumepata maharagwe, mafuta, unga na sukari. Tumepata kila kitu, tumewashukuru wenye wametupatia. Mohamed Omar, ambaye ni meneja wa shirika hilo katika kaunti tatu za kaskazini mashariki za Isiolo, Marsabit na Madera, amesema kuwa misaada hiyo ni sehemu ya lengo la shirika hilo wafikia waathiriwa wote wa mafuriko katika kaunti za kaskazini na mikoa ya kaskazini mwa pwani. Leo tuko hapa Meriti sub-county. Bado tunaendelea inshallah, tunaenda Kilifi, tunaenda Mbeera, tunaenda Garissa. Meriti ni miongoni mwa maeneo ambayo yaliathirika pakubwa na mafuriko baada ya mto Ewaso Nyiro kuvunja kingo zake, na hadi sasa shule saba bado zimefungwa. Beatrice Ndanu, Look Up TV.